when colonization happened, again now the Chinese are happy. Yes? I was seeing a place, a long yaya, saying that it was Chinese from a shared cyber cafe south. Kenyans do not have these things. But we are not, these are not the areas where we're going to fight in the bush. Right now, where are people using the fight? Right, me a kid is here. We have to outsmart them, and we cannot outsmart them when we are joking around. We cannot outsmart them when we're starting our families so early. Ujajua ta maisha yako ni gani, wewe ushapeana mimba pale na umetulia. Wewe bado ni mtoto na tayari uko na mtoto. So unajua hizo sasa si poa. You cannot outsmart them when drag is the order of the day, right? We cannot outsmart them when we do not value the principles of shunning away corruption and believing in ourselves, believing on who we are, right? I want you to know from today onwards, you are black and intelligent. You should always be proud of that. So, sir, tell yourself you are black and intelligent. Black and intelligent. You are black and intelligent. Tell yourself that. Tell yourself. Ilungambia sasa. Kuna president akiingia hapo kile mnamwambia anga uhuru oye, si ndio? Tell yourself that same energy. I'm black and intelligent. You're black and intelligent, isn't it? Yes. Rural boys, sorry. Are we ready? Yes. Are we ready? Yes. Allan, carry the sun. By that time tulikuwa tunaona hao walikuwa wanatesa, but ukishamaliza duta utaona ni nini, utaona kupitia yake, then unaweza tumia strategies. Kama mimi najua nini mwangilana, najua sababu tunasumbua sana sana ni English, si ndio? Kiswahili kidogo, maths najua maths haisumbui wengi, bali uko na strategy yake, biology iko na yake, but mimi English nilisumbua muda kamili. Kupigana na kupigana, kupigana hadi KCSE ni sasa mimi nikaiweza. So for me nilikuwa kama saa hizi nimeenda ulivi ya 10 days. Nimefanya 6 weeks. Kiswahili ziko tatu.
nilikuwa naangalia Kiswahili naona Insha. Insha anapata ameanza kufanya hizo kum papers. Naona Insha ni huko 40. But nilikuwa napata hata 25 26. Sasa naangalia hizo marks nasema ni kidogo. Kija paper 2 ni huko 8. Najaribu kusoma. Najua sasa zingine unaweza kuwa discarded. Anasema hey this time hii hii nimesoma hii inapata 70 au 80. Paper inakaa hey. Naangalia unasema tu wa nimetoka kuhifadhi watu washaanza kulia. Watu sijarudisha. Sikuwa kurudisha watu wanatikana. Kama nimesoma ya nimepata hivya. Mwana sani nisoma. But, unasoma tuwa bila stream. Tati kwa unapata nini mwani. Unasoma, the more unasoma. Anu unonyesha Mungu, unaweka yu effort. Unaona. Kama English, nasitemea kupata A ilikuwa form 2. Uzo zingine hapo form 3, sa zingine napata 60. Kwa mfondo wadi nimejaribu mara moja, nikapata 75, kiyo ni maina. Nioni tu, hekwe napatikana kushuruto. Nilipata pivo mara moja. Next exam kukuja 68. Sasa nikasema mwa. So, najue hivyo ndio nakuwa katwe. Uneza soma sa zingine na kukuji kwenye mwaka. So, natumia strategies. So, tukirudi kwa Kiswahili, nikasema kuna hiyo inaitwa paper 10, pia masetu. Sasa mimi nikasema hizi setu kuna kupa ndani. So, nikazichukua, nikazisoma mara nyingi. Tazidaeri, kukuru, kumwa. So, unajua, ukizisoma mara nyingi unakuwa na content yao. So, strategy yangu ilikuwa, napata hizo mtu wote 20 over 20. Then, ataka ni ushairi ufasili, kupata 18. So, nikuwe na 78 au 20. So, itakompensate. So, ukiona mali uko na weakness na kuna mali uko strong, unaweza make sure hiyo strong mode yako iko firm. Iko firm vizuri. Ukishaweka firm sasa unakuja kwa hii paper 2 na paper 1 unaanza kuzi brush back. Ukiona hii ni rahisi unaweza itumia kwa nini? Unaweza itumia ku counter effect ya hii mbili. Hiyo ndio unatumia. So hapo Kiswahili ni resort. Ukienda hizo ni desk kumbuni. Usisahau hizo sehemu. English pia wako na sehemu zao. Pia wako na paper 3. Kuna composition. Kuna mbwaga mwandike kumbu. Kuna watu wanaandika kumbu hiyo siku exam pekee. Then watu wanaandika kumbu tena. Wanangoja next exam. Hiyo imaginative composition. So nikiwa primary, nilianza kupractice imaginative composition. The last minute. Nilikuwa napata 20 over 40, but by the time nilikuwa nafanya KCSE, nilikuwa napata 35. So kuingia form 1 na ndio ati hizo vitu nilikuwa natumia mingi, hizo expressions, mingi, usitumia hapa. Sasa kuambiwa hivyo, katika, unaandika isha play, unaandika composition play kabisa, na out of 20, ukipata max mingi, unapata hata 12, 20. Na hapo kupata 14 ilikuwa ngumu. Kupata 14 out of 20 ilikuwa ngumu sana. So pia si tukaendelea tu kuchochana tena. So unajua uba ya kuchochana unakuta tumefika form 4. Kazi ni nyingi. Form 4 inakuua. Sasa unapata hata tuseme kama ni maths ilikuwa kuna pass sana. Pia inaanza kukuua kiasi isipo. Kwanza faster nikilewa na nanaanza kumaliza syllabus. So hiyo English but ilibidi tu ning'ang'ane nayo. Sasa nikaanza kuandika compositions kila siku. Unajua uzuri wa hii dunia, yaani vitu ni simple but si rahisi. Ni simple but si rahisi. Sasa hiyo compo nilikuwa napata average ya 12 out of 20. So upate 18 ilikuwa simple. Ilikuwa tu nachukua naandika like 2 compositions a week. Na hivyo, by after 1 year, we imagine hizo composite unaandika. Na sasa unaandika unaweka, unaandika unapelekea mwalimu, anakupea hiyo tena, anakwambia hapo ungeweka hii. Hapa badala ya kusema, we are not escaped yet, unasema, we are not yet out of the things. So unaona, hiyo ni kukukaa chini, kukuta wa hiyo kwenye, kwa hiyo unajua, kukuta wa hiyo. So mimi nimeenda kwa mwalimu amenambia hivyo. Nachukua same composition, unaandika ni hizo expressions zake. Nimepea 13. Tunavutia tena.
naandika ya mwisho, napata 15. Ai, napeleka, napeleka, itaki kutoka 15, nachoka nayo na yaka. Nasema hii, ni sasa at least iko 15, nusukonga napata 15, kwa napata mwote. So hivyo ndo nilitumia nika strategy yangu kwa hivyo. Pia kuna kumbezumia ndugu za setu, hizo pia nilikuwa naandika. So ilikuwa tu ngumu, as in ilikuwa simple, ilikuwa naandike na practice, but haikuwa rahisi. Kwa hiyo imagine unaandika leo kwa na maths, kwa hizo kazi zote, unafaa uandike hizo kwa posibio, unafaa pia usome. So, unakaa simple, but unajua masomo itaki mzee, kukaa kimungu. So, hivyo ndo nikandangana na English, kwa na kukatuu pia, nafanya na kulegea na kulegea. So, hivyo ndo nikasolve kandangana na muka, English na Kiswahili. Unafaa ujue weakness yako, hapo niweke, maths nilikuwa najua ndapata A, bio, physics, A, geography na computer. But sasa, ningepata hizo A, la, hizo nipate B minus, hata singepata A. So, hizo ndo nikandangana na yako. So, hapo lesoni na la, know your weakness, unaona. Kama huko tu hapo unasoma subject yote, unasoma, ujui gani ya weak, gani ya strong. Kasa hii, by the time unijia kwa mpoto, ukikikua tuli kwa mpoto nyako, utajua zile sabitiko na mbuka na zile wawu na pass. Then kitu zi kuna pass, usiziache hii, by the time unanza kuhua hii, kama tulikuwa napata 90 na English 60, kianza kuhuluka ni 70, unapelepia matika, itabiki chini kiasi, haitabaki ya kwa mpoto. Which means, unarudi, unakuja kwa mpoto yangu ya pili, unongeza wawu. Adine ni shule yetu, kuna kijana alifanya tu